The next song is Missile by TPOK Jazz. Composition is Le Commandant Josky Londa Kiambukuta. As told the commandant, hiyo title ni maana yeye ndiye alikuwa captain. Bolingo na pesa na jo, hii mapenzi yenye nakupatia. Bolingo ni mapenzi, kwa pesa is to give. Ezalia kobatela. You're supposed to safeguard it. Motema ya mwana ya moto. Motema ni roho, roho ya mtoto wa wenyewe. Eboya bampasi ya lamur. Haipendi depression ama stress ya mapenzi. Eboya bampasi ya lamour. Lamour is French for love ama mapenzi. Koboya ni kukata, haipendi. Gaina lingio, mimi nakupenda. Linganga sheri, na wewe pia unipende. Mimi nakupenda, wewe unipende. Pesa tolingana, so that sisi wote fanya nini, tupendane. Wana nde kimia. Kimia inakuanga peace ama nini? Ama hii ndio mwende nini mzuri. Bolingo komi konyokolanga. Mpenzi unanisumbua, konyokola ni kusumbua. Ekomi lokola boloko. Boloko inakuanga kama jela. Yani nimekuwa sasa ni kama uko kwa jela. Maloba tolobaki. Ile maneno tuliongea venye tulianzana. Etikali lokola ba foto. Imebaki tu kama picha. Ana hujachukulia serious. Gaina lingio, mimi nakupenda. Nipende wewe pia. Nzoto ya mwana moto okonyokolo. Hii mwili, wewe mtoto unasumbua wenyewe. Jua yeye pia ni binadamu. Yeba azalie mpe moto. Moto ni mtu. Hii mapenzi nakupatia. For battle lies to safeguard. Roho ya binadamu. Eboya mapasi ya lamur. Haitaki ma-stress za mapenzi. Mimi nikikupenda, hata wewe unipende. Alafu sisi wote tufanye nini, tupendane. Wanande kimia, that is life. Mpenzi wangu umeanza kunisumbua, okomi konyokolanga. Ekomi lokola boloko, imekuwa kama, yani ni stress tu. Ile maneno tuliongea. Etikali lokola bafoto, imekuwa tu kama picha. Mimi nakupenda. Na wewe unipende. Nzoto ya mwana oko nyokola. Hii roho ya hii mwili ya mtoto wenyewe mwenye unasumbua. Konyokola ni kusumbua. Ujue mimi pia ni mtoto wa wenyewe. This love that I'm giving you,
Safeguard it. I don't like the depression of love. I'm a stress. When I love you, love me too. And then we love each other. That is life. My dear, you are depressing me. It's like a punishment. Whatever we discussed, it is whatever we discuss is just like a souvenir. The way I love you, ndengenga inalingio. Love me too like that. This guy you are depressing, you should know that he's also a human being. My dear, I'm like suffering. Give me a doctor. Pesangai dokotolo. Nipatie daktari. Don't refuse. Oboyate. Ukikata na kukufa. Nitakufa. I'll die. Simbangai na loboko ya mobali. Hold me with the right hand. Nishike kwa mkono ya kiume. I'm suffering. Pesangai dokotolo. Doctor is a doctor. Nilete daktari. Oboya te ukikata ndakufa. Dying, nakufa. It's a serious disease. I need a loved one. Now look at Dokotolo. I'm looking for a doctor. Kisi, kisi ni dawa. Not after kisi. I'm looking for medicine. Esimba kate. Aifanyi kazi. Dawa ifanye kazi. Nataka daktari. Mienda kwa mdaktari ama mganga. Amekataa aboi. Hii ugonjwa ya mapenzi. Pesa nga dokotolo, nipatie daktari ama nitie daktari. Na wei, I'm finished. Bolingo mal, mapenzi ni ugonjwa mbaya.
baby, I'm suffering. Cherise, my dear, or darling. Na mela kisi, nimemeza meza dawa. E simba ngaite, haijafanya kazi. Naluka dokotolo maladi emona na ake. Nimetafuta daktari, ugonjwa hauonekani. Now way I'm finished. Michelle, no, mimi nimeisha. Matalanza, saxophonist. Michelle, no, was a guitarist. Sinaka uko, sijuka bonda ko Paris. Michelle, no, mavatiko. Thank you, nipata message. Thank you, merci beaucoup.